Katika dunia ya sasa hivi hakuna kitu ambacho utataka kukifanya au unaweza ukakifanya au utakifanya bila kuwa na imagination, kwa maana kwamba bila kujua taswira ya hicho kitu kwa baadaye kitakuwa kinaonekana vipi au kitakuwaje. Sahili ninakupa tu kama somo kwamba hii ni ramani ya frame ya vyumba saba vya biashara pamoja na choo chake kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanafanya biashara katika jengo hili hapa. Ramani hii ni mahsusi kabisa na iliandaliwa kama sehemu tu ya jengo la biashara, na ndio maana unaweza kuona hapa kwa nyuma kuna eneo la wazi. Hii ni fence ambayo inazunguka katika kiwanja hichi ambacho tunaweza kukitumia kutengeneza plan hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo tumeweza kudesign jengo hili hapa. Ukihesabu hapo unaweza kupata idadi ya vyumba, na nimeweza sijakuwekea mpangilio wa frame zake, ile sample ya floor plan yake ya chini, kwa sababu najua hizi ni frame na zinaonekana hapa, unaweza ukazitazama hapo na ukazicount au ukazihesabu. Na hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutupa mahitaji yako tukakuandalia ramani ambayo wewe itakufaa. Ramani kama hizi tunaandaa kulingana na mahitaji yako. Narudia tena. Vile ambavyo wewe unahitaji na sisi tunafanya vile vile, lakini pia kulingana na eneo lako liko vipi. Tunaweza tukafuatisha kiwanja chako na tukadesign kile kitu ambacho pengine hukuweza hata kukifikiria kwamba kinawezekana kufanyika kwenye eneo ambalo wewe unalimiliki. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, lakini pia hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii tunatumia kama makazi mpanda. Anza na YouTube, huko subscribe kwanza. Subscribe kwanza, huko unapata ma content na ma videos mengi zaidi ya ramani. Hapo unaweza kuona choo cha public ya mzee kikitumika na wafanyabiashara hao katika vyumba hivyo saba vya biashara, kwa sababu nyumba ni choo bwana na hao wanafanya biashara. Kwa hiyo huduma ya choo ni moja kati ya huduma ya muhimu zaidi kuwepo katika majengo ya biashara kama haya hapa, lakini pia yupo katika upande ambao utakuwa ni salama na hautakuwa na usumbufu zaidi kwa either kwa wateja lakini hata kwa wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona imeweza kuwa seated au kuwekwa katika upande huo. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana. Instagram tunapatikana kama makazi mpanda, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit pia tunapatikana. Karibuni sana.